Jambo Tanzania. Jina langu naitwa Judith James, ni mshiriki wa ASCC Miss Arusha 2018. Nina miaka 20. Ni mwanafunzi katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji, The Arusha East Africa Training Institute, mwaka wa kwanza. Malengo yangu baada ya kupata taji la Miss Arusha ni kusaidia mabinti kama mimi ambao wako nyumbani, ambao wanaamini kuwa mambo ya urembo ni uhuni, na kuinua vipaji pia kwa jamii.